kulia Nairobi ni vijana mmekuja juzi. Unaona kama hili kwaga kiwanja hiki kwaga na kitu. Ilikuwaga tupu kabisa. Kulikuwa na tupu. Kulikuwa tu na wamama wawili walikuwaga na suruali kubwa walikuwa na uziaga hapa gedeni. Kitabu kabla wajenge. Alafu unaona hapa hii kiwanja unaona hapa hii yote hii yote. Ilikuwaga kiwanja cha mpira. Ilikuwaga na wanachezaji. Wachezaji wangapi? Wagapi? Wawili. Wachezaji 12, mmoja alikuwaga spare part. Hiyo wakati. Mimi nakwambia Nairobi mmekuja juzi na mnaona mnajua mambo mingi mna hii barabara kitabu ilikuwa inatoshana hivi na meli ilikuwa inapita katikati. Meli. Meli ilikuwa barabara inatoshana aje? Hivyo. Yeah, na meli inapita katikati. Hey. Nairobi mnaonaga mnaijua, mnaijua. Nairobi mmekuja juzi nyinyi vijana wadogo. Na mshaanza kupeana miba. Sisi tulikuwa tunapeana pesa, wacheni nyinyi. Ah, wewe unaniambia nini? Kitabu. Kitabu hapo ndio kulikuwa na kisiagi moja, kisiagi hiyo. Watu walikuwa natoka Kisumu, Eldoret kuja kusiaga hapa. Ilikuwa mkutano yao hapa. Iliachwa na makoroni hizo siku. Ai. Mimi nakwambia mabu kagikuzika. Mimi nilikuja Nairobi kama hii. Unaona hii Nairobi sijui funeral home. Hii ya wenda wazimu. Ilikuwa bado na mwenda wazimu huyo. Huyo, huyo, huyo. Ai. Miabiri. Hiyo siku bagi ilikuwa ndio inajulikana Kenya mara ya kwanza. Hizo siku tulikuwa tunaambiwa ati wa kwanza kufika Kisumu atapewa ugali. Yeah. Mimi nakwambia saa 11, saa 2, saa 3, saa 4 tuko Kisumu pale. Unapata wamepika mshere. Unakibia baka Busia kukula ugali. Ai. Ai. Unatua bio tu. Ah, bio. Kitabu. Kitabu wa kare ndio tulikuwa tunawa inspire. Sisi ndio tumeinspire kare kukibia. Wameanza hii michezo juzi. Wewe unatuambia nini wewe? Mimi ndio nilikuwa message wa nani wa Jaramogi hizo siku. Akiandika barua. Akiandikia nani mama Jara mama Raila barua. Si mimi ndio nilikuwa napeleka. Ya siku kulikuwaga na miti bili, unaona pale mbele? Hey. Ya mapera hapo ndio nilikuwa napumzikia na za avocado bili pale nyuma. Iliachiaga jirani yangu. Umesema Obako alikuwa janyo. Ah, wewe unaniambia wewe umekutana na Obako kana anapiga kati kwa kiara. Mimi nilikuwa nimeshamjua. Alikuwaga na rasta. Alikuwaga rasta, alikuwa naibaga reggae. Ukiuye muona? Afuti bagi. Ah, wewe mimi ndio nimemwanyesha kutumia kiberiti wewe. Alikuwa anagoga ni saga mawe kitapo tu awache hiyo kitu. Unaona Nairobi mmejua, mmejua. Hakuna kitu mnajua. Energy Radio.